Kushangilia umeisha. Sasa jiwe cha mwisho. Cha mwisho wewe unajielewa kweli? Mimi na wewe tushaachana nimeoa. Juma cha ujirani. Wewe acha kunishika. Sikia. Wewe nakuheshimu na nakujua na akili wanyamazisha watu waambie kwamba muda wa harusi tusimamishe kwanza. Alafu tutaendelea baadaye. Ngoja mimi nione kwamba huyu mwanamke aliyenitumia mkoani. Wewe usichungulie. Sikilizeni basi mnaniaibisha. Wifi nani wewe hataki kujua kwamba ana ndugu, hana ndugu. Shenzi nini? Nataka upore bajaji. Wifi ya nyoko. Juma cha ujirani tu. Jamani unanisahau. Wewe kuweza. Shenzi nini? Nataka uchomoyo wewe sheri. Sikiliza nikwambie. Hii harusi mimi nimeigharamikia sana. Na huyo mwanamke mpaka anafika hapa nishamaliza milioni moja. Sasa huu muda nyie mnapiga kelele ndio muda mngetakiwa mrudi nyumbani. Usinivute sana, jasho liko ndani. Wewe shi hapa kuna kitu tumefanya hapa. Shia kuna kazi tumefanya, jasho ndo nalifuata sasa ndani. Wewe shi wanawake wa mlalo. Nachokuambia ni kwamba nisubirieni hapa. Kama mnaweza kapumzikeni, tutaendeleza harusi baadaye. Basi kwa watu kusubiri hapa. Hamna mtu. Tokelele bana simikane, kuna harusi. Wewe una chakula cha kuwapa watu wakija hapa. Mami siondoki. Aondoki. Niambie kitu kusiondoki. Kaka, una uhakika mafuta umebeba? Ni dagaa, mafuta ni dagaa. Nenda kapake mafuta chumbani kwako. Sawa. Nzini. Afsa godi siala na washeshe. Alafu Juma jicho Juma chongo. Akifika maskani habari zake ndogo. Mambo? Huh? Huh? Vipi, mbona unalia? Kawaida tu. Kawaida kulia? Halafu, mbona tu ulikuja kienyeji kienyeji? Ndoa hamna. Umetupiwa tu kwenye basi kama mzigo. Ina maana huko kwenu una ndugu wa kukuleta tu? Eh? Dada, naongea na wewe. Alafu mbona kama maharage yanaungua? Umesema? Yeah. Kuna nini? Mbona majuzi alafu maharage yanaungua? Wewe mwanamke hujui kupika? Ina maana nimeoa mwanamke ambaye ananiwe kitandani umepunguza show jana. Niondoke mimi anihusu. Hayakuhusu kweli. Wewe hujui kupika kumbe? Afsikia mimi wewe unipendi au? Mbona sijaikuta hiyo bikra basi kama unakuwa una maumivu. Hello. Au hujaridhika kuolewa na mimi, si ndio?
Huh? Wewe mwanamke unasikia anachoongea? Eh. Unipendi? Nikurudishe mkwani unipendi? Sababu unavokaa hapa majirani wameona harusi jana tu. Nimevaa kanzu sasa hivi wanakuona wanalia. Watanifikiria nini? Babako kashakula hela zangu. Ndoa nimegharamika hela nyingi. Sasa hivi unajiliza nini? Sasa sikia. Hayo marage yaliyoungua ni ya kwako. Mimi ya kwangu najua yatatoka mazuri na nitalia chapati. Na kuomba ndani. Ishia ndoa ni mchezo. Nasikia babako ameoa ukajua alikuwa anacheza. Njoo ndani huko. Shemeji. Wajuma, vipi ndugu yangu, natoka amenikunjia sura kama amekunywa marubeni na mbavu zako za mbwa hizo. Ah. Oya, wewe vipi, mbona unasumbua? Unajui kwamba nimeoa? Unachungulia nini huko uchi bado? Unahangaika nini? Hapana, sawa. Sasa sikiliza. Ile job ambayo tulienda pale juzi pale kwa mchina pale kiwandani. Mchina kashakuja. Tena amekuja yule bosi mwenyewe. Kanaambia kwamba mlikuwa mnatafuta kazi ishapatikana. Ila sasa ni siku hizo tatu hamna kurudi nyumbani. Mwambie amenikosa. Sin day one mimi nimeoa na kukuambia siku ya tatu hii. Nakula fungati. Siruhusi kutoka, siruhusi kufanya kitu chochote. Ah, umesikia ndugu yangu? Oa wewe. Ni daga. Afu una akili? Wewe na kati juzi tulienda pale. This job take job. Mchina akasema kazi hii hapa. Ah, sasa hivi kazi ishapatikana. Unachokifanya sasa hivi nini? Unakaa ndani. Utamlisha magodoro? Nenda akamchukua Mwakioma. Ah, uko unataka nikamchukue Mwakioma? Sikia. Kamata. Ah. Chukua Mwakioma Mpemba. Hawezi kazi ngumu kama ile ya kubeba mizigo kule. Sikia ndugu yangu. Nyamazi usiongee ndani huko ni kuna watu. Kuna wageni wamekuja hapo lakini leo siruhusi kutoka. Hapo ninakuambia umeniita nimeitwa chumbani. Ungeita ungegonga tu angetoka watu walioko sebleni. Sasa wananiita tu mpaka chumbani ndugu yangu. Ndio mambo yani kisa kazi niache show. Kaka. Ndoa hupatikana siku moja. Na inabidi inapokuja umnyoshe mwanamke. Ah, sasa endelea hivyo hivyo. Huyo mke wako endelea hivyo utamlisha magodoro. Na hela ya kula nimeoa ni kwa sababu nimeshajipanga. Leo na kadi nikopesha hela za kuolea mimi. Na sikulipi mwanamke mwenyewe hana viuno, sikulipi. Boya tubadilishe huyo. Akili zake sipo sawa. Shoga yangu. Hivi ilikuwaje ile siku nakuta unalia? Siku ile nilikuwa na mambo yangu binafsi. Na inaweza nikasema kwamba nilikuwa nimemiss nyumbani. Nakumbuka si unajua tena. Oh. Sawa. Lakini naomba nikuulize kitu. Hivi ni aina gani ya ndoa uliolewa wewe? Maana yani ulitumwa kwenye basi kama mzigo. Na kwa nini ilikuwa hivyo? Wewe acha tu shoga yangu, hata mimi mwenyewe sielewi. Yaani kiufupi ni kwamba mimi Juma nilikuwa simfahamu. Yaani nilikuwa sijawahi kuonana naye hata siku moja. Toba. Hata kuwasiliana naye kwenye simu. Na hapa ni mpaka kuja kufikia tu kuja huko mimi nimeolewa na kaka yake. Kaka yake ndo kamuolea yeye. Usiniambie. Kweli tena. Haya tuachane naye. Labda tunikumbie kitu. Mimi Juma nilianza naye mahusiano kabla hata yeye hujaja. Labda tu nikwambie kitu. Mimi Juma hata ukiniona naye sehemu yoyote usishtuke. Kwa sababu mimi Juma nilianza naye mahusiano naye kitambo sana. Mimi? Eh. Unawahi kuwa na mahusiano naye hapo kabla? Sio niliwahi tu. Yaani hata sasa hivi Juma akihitaji chochote kutoka kwangu naweza nikamu. Dada, mimi ni mke mwenzio. Kwa hiyo basi Juma akihitaji leo, akihitaji kesho. Ni swala tu la mara moja. Wewe tunakutuma dukani. Ndani mambo yanaisha kivu. Tumeelewa. Alafu kitu kingine tu nikwambie, Juma hajatulia, ni kicheche. Haipo na mimi tu, huko nje na wanawake wengine zaidi ya watatu. Dada. Hai, pole.
Haya bye, mimi naondoka. Mbakolojo, nasifa zote mbaya juma nazoe, kuiba na umaila ya to mambo ya kaya. Oh, juma huyo Mbakolojo. Kubamba ya unapoenda ni wapi? Na umebeba nguo. Sasa ulivyo bwege umebeba mpaka nguo zangu. Hivi unajielewa una unatoroka mpaka nguo zangu umebeba. Na shida ni? Una mdomo? Yeah. Una shida gani? Mbona unaondoka sasa hivi una shida gani? Yaani kiufupi ni kwamba nimechoka. Yaani nimevumilia ila nimeshindwa. Na unatoroka hii da unapajua wapi? Taka ukabako na wauni uko niletee bala. Basi popote pale nitakapoenda kuliko kukaa na mtu mchafu kama wewe. Laiti kama ningelijua uchafu na ufanye hata nisingesubutu kupanda gari. Mimi ni mchafu. Siogi. Sinawi nikienda choo. So uchafu huu unaofikiria wewe. Yaani wewe mwanaume ni malaya. Yaani mwanaume ni malaya. Yaani hata sijui nikwambieje. Mpaka umeendelea kutembea na yule jirani yetu. Kweli? Sasa nisiwe malaya, ni dagaa. Ni daga. Nisiwe malaya ni daga. Sasa sikia, wewe unijue. Mimi kabla ya kuvuta bangi nishauaga watu sita. Afu mimi kwenye maisha magumu niliyopitia nusu ni bakwe. Sasa nyumbani. Shakosokoswa mpaka kubakwa mimi. Twende. Na sifa zote mbaya. Juma nazoe. Kuiba na umaila. Ndio mambo yake. Oh, juma huyo. Natoroka na shine. Nafuji wewe. Wewe ndio kidomo domo na wewe ndio uliosababisha yote. Sasa kama umenimisi useme, lakini usiniharibie ndoa yangu. Mwanamke ndio kashakuja jana tu. Shaanza kumlisha sumu mwanamke mpaka anaondoka. Na nitafanya juu chini nimwambie mama mwenye nyumba uhame. Fatuma Manjuma Selemani. Shenzi, nataka upore bajaji. Huh? Taka uchomoe nyaya ya booster. Shenzi ni. Hello. Mbakolojo, nasifa zote mbaya. Juma nazoe. Kuiba na umaila. Ndio mambo ya